aliniingi kabisa watu hao. Hata wangekuwa hapa, pengine mimi ningeweza kupayuka, lakini singevunja sheria, ningeweza kuwasema kweli kabisa ilivyo. Watu mpaka sasa wanamlilia Magufuli ambaye aliagiza kwamba wizara ya mali asili, wizara ya ardhi, wizara ya maji wote wapitie kuangalia vile vijiji vyote ambavyo vinalalamika wasi kwamba wamebana mali ya sehemu ya kulizia mifugo. Akasema mkachunguze huko. Maeneo mengine hata sungula hawapo. Hata digidigi hawapo. Achieni watu wapate maendeleo. Sasa wao hili hawaangalii kwamba watu wanaongezeka. Wanabana watu waishi wapi? Kwa bahati mbaya hawako hapa. Wangekuwepo hapa mimi ningeongea bila kuwaogopa. Kabisa. Na waona si chochote na si lolote. Hawafai kabisa watu hao. Kufa kwa Magufuli ametuacha taabu sana. Alikuwa kiongozi wa wanyonge kweli kabisa. Bado tunamkumbuka. Balaa hii. Koja niishi hapo, jazipa mezidi jamani. Koja niishi hapo wazi kwa mimi. Niache na wazangu waseme.